Tunaongelelea mambo ya finance bill na tuko na majamaa hapa. Tunataka wajitambulishe before tuanze. Kusema kweli, finance bill inatuumiza sana. Ukiangalia sana sana sisi wa vijana wenye tunajitahidi kutafuta pesa, tunaumia sana juu kitu ya kwanza, ukiangalia huyu president wetu Ruto ni mtu akai Kenya, anapenda tu kutakatanga, ni kama uoe bibi kila saa kwa kwao, hakuna maendeleo atazofanya. So mimi naonelea kama sisi vijana hii finance bill tunaipinga. Kwa nini? Kitu ya kwanza, isaidie mwananchi wa kawaida, mama mboga imsaidie, mtu wa asora kama sisi atusaidie. Hi guys, tuko hapa, tuko na Mkenya mwenzetu hapa, anasema anataka kuongelelea kuhusu finance bill. Habari yako kaka? Kwa mzima. Kwa majina tunakuita nani? We ni Mkenya. Kwa mambo ya finance bill unaionelea aje? Kisha ngekuwa na msimamo, ngetuko mbamu mfini manaki. Ngetezi kwa wanaizu wa kwa haileti maana yote kwa wanaizu wa kwa manaki. Kama kila siku bili na pande juu, anasema kiyo bili ikisho. Mwananchi wa kawaida ataenda wapi na atafanya nini? Serikali hawa ndio watakana watetee hawa wananchi wa Kenya. Sio bili kama kuna kupitisha haikupendi na bidhaa. Na kama itapitishwa wakifua, itavua vurugu Kenya hii. Hii Kenya ni yetu, ikiharibika iharibike. Kama kujenga tutajenga. So wenye wanatetea hiyo bili tipite, tafadhali mtutetee sisi. Tulichagua nyinyi mkisema ninyi mtutetee, lakini mmefika huko mmegeuka sisi. Mtu kama mzee tangu la nitakana tetee sisi, na yeye anaongea kitu kumbafu. Je, ameanza kutangazwa na pesa na nini? Kikuja kwa rais wetu wa Kenya, William Samoei Ruto. Wewe unajifanya umesoma. Kweli umesoma, na masomo yako yametusaidia nini? Hakuna. Kila siku natuganda. Tunaamka tuko usingizi, tunaona kila kitu. Hiyo ni raisa ina gani? Ulienda shule gani na umesoma? Ni hali utakufuata maagizo ya wananchi. Unasema tunataka kutafuta vijana kazi. Ni hali wenye wana uwezo wa kutea sisi kazi tunafukuza. Investors Kenya wametoroka kwa sababu ya taxes. Na unasema tunataka kutafuta vijana kazi. Itapatikana wapi? Rais mzima kama unazunguka Kenya kama umbwa kutafuta kazi nje ya nje. Ilali kwako tunalala njaa, tunatukuza, hatuwezi kubaliana hata kidogo. Mimi ni mjenga wali ya juu. Amegua kama popcorns. Unatongozwa na nchi zingine ati unaenda kurandana kutafuta kazi. Na kwako watu wanalala njaa, wanakosa kazi. Wamekosa amani juu yake. Kila siku watu wanafilia siku na mchana. Na hii kutembea tembea na tembea every country. Wewe uko na maoni gani? Inatuletea faida si kama wa Kenya? Hiyo ni kuwaste pesa ya Kenya. Hiyo ni kuwaste muda. Na hiyo ni upumbavu. Kwa sababu bali ya kutengeneza ya kwako, unatengeneza ya nje. Unazungua unatafuta nini? Na atakuja kutengeneza kwako kama wewe mwenyewe unarandaranda. The old president anakaa chini anafikiria watu wangu watayasaje kupata kazi. Hii mambo ya education, hii mambo ya infrastructure tunatengenezaje? Lakini wewe unazunguka una waste pesa. Hadi wewe uchukua ndege ya 50 million. Na kwa ndege zika hapa. Ilikuwa tu. Hadi wewe na tu. Ilikuwa 200 million. Hata kama ni 200 million. Haita. Wanaishi kwa maana hiyo ni kuandamiza sisi. Hiyo pesa hiyo unazunguka. By the way, hiyo ni ile tax yenye. Unajua alikuja akadanganya wa Kenya ati alichangiwa na marafiki zake hiyo 2 million, 200 million. Rafiki gani za kuchangia pesa kama hiyo? Na yeye mwenyewe ni mama. Ni malaya pesa yake. Kwa hivyo wewe unasema vile ana travel hivyo hakuna faida yenye analeta. Inaleta nini? Ingekuwa inaleta faida, yeye angesema uchumi chini, apate kazi, mambo ya agriculture iende juu, mambo ya masomo iende juu. Ingekuwa na furaha. Lakini anazunguka, mwisho akirudi anainua tax. Anapata pesa kidogo yenye kirudi anaongeza tax. Hiyo ni faida gani kwa yeye? Amebomoa manyumba kila mahali. Amenyang'anya watu mashamba huko Naivasha. Ni mtu bure kabisa. Hiyo masomo yake yanafanya pia.
Kwa hivyo wao nataka uhuru arudi kitu kipee kitu sio kweli kwa kweli. Kana watu wajinga kama wao. Mnataka Ruto tena? Ah, Uhuru. Nataka Uhuru arudi akuwe president. Uhuru hatutaki. Eh. Amtaki Ruto. Kabisa. Haina faida yeye awe kuwa rais Kenya. Kwa hivyo wewe umereject mambo ya finance bill kabisa. Finance bill tupe Indian Ocean kabisa. Eh. Wenye wanapanga waende wapangie Indian Ocean kule hata kupitisha. Lakini sisi wananchi wa Kenya hatutaki. Eh. Full stop. Na wakipitisha na akipitishwa na kifua, akipitisha na kifua hiyo finance bill. Akipitisha kwa kifua, hiyo kumaanisha hizi mabarabara ni tunabomoa so that your friends ifanyike ufanye basi. Watu naogopa yeye ni nani? Kwa hivyo mumesema mtamngoa hapo akipitisha na nini na kifua. Tunangoa yeye. Kwani yeye ni Mungu. Kama Mungu hata huwa watu waogopa sasa yeye ni nani? A watu wasiogope, kila mtu ako na haki ya kuongea. Constitution hayo walitengeneza, walitengeneza wanyama. Hapana, ni sisi wa Kenya. Sasa kama mtu ako na haki ya kufanya hivi, mbona wazinyime? Na pia se polisi inatumia nguvu. Hawana ni watu ambao wasi walienda wapi? Wewe unazidi kutumia nguvu. Utawanya mwananchi mwenzako mwenye anaumia kama wewe. Yaani unalinga ndugu yako risasi kwa sababu ya ukweli yako. Imagine. Hiyo haiwezekani na hiyo si vizuri. Na pia watu wanauliwa sana ukishaongea ukweli. Ama uonekane ukipigania Wakenya wanakumaliza. Sasa wanataka sisi tuende wapi? Nani atupigania? Hakuna. Hakuna. Kama serikali nitakana tutetee nani atatulumu? Wanataka wawafinye kabisa. Sasa kama ni ngumu watuuze ama wanunue sisi kwa Kenya yote, wabaki Kenya yao. Na kuna huyu Beni, anaitwa Beni nani? Beni. Kuna huyu Beni alikuja Kenya, watu wanasema tangu akuje Kenya mambo ndio iliharibika. Unamjua huyo bishop? Mjui, lakini kama alikuja na akaleta uchochezi, arudi Kenya alitoka, sababu hatuna maana kwake. Alisha rudi. Feia Benin ni wapi? Benin ni mzungu. Aliitwa na Ruto akuje kuombea Kenya. Alikuwa ame kukuja Kenya kuombea Kenya. Nakwambia accident zimefanyika. Watu wamehaga dunia. Watu wamebebwa na maji. Yaani watu wamekufa tangu Benin akuje hii Kenya. Watu tumepoteza watu wengi sana. Na kama sio basanga waleka naye warudi kwa huko. Unajua maybe ni watu walikuwa wanasema huyo Benhin alikuwa na bad intention. Ndio maana alifika Kenya watu wakama after kutoka tu hivyo bila alimaliza maombi wa accident zikaanza ku yani kila kukicha ni tu accident. Na hiyo ajali ilikuwa inaua watu wengi sana. Hiyo ni bad intention na Ruto najua kwa sababu hawezileta mtu mzuri Kenya bila kujua. Hiyo ni mpango yao ya kuua watu. Kwa maana kuna pata mtu akiongea ukweli wanaua. Sio wanataka kuaje. Na vile amevurugana na Kashagwa, unaona ni kiki ama ni real? Juu Kashagwa inaonekana amekasirika kabisa. Anasema hata before aingia hapo alikuwa bado anafanya kazi. Sasa swali yangu hapo tu ni moja, sababu kama wamekasirika ama ugomvi umetoka baina yao. Ilikuwaje yeye alichagua mtu wa juu kazi yake ama hawataendana mpaka mwisho? By the way. Sio kumaanisha basi anataka kudumu huko siasa ama na maneno mengine, kwa sababu huwezi kuchagua mtu na mwisho na ajili. Jeukia yeye. Ni ukweli. Sasa mimi kwangu naona kama hiyo ni mchezo. Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo. Thank you so much for watching. Let us know what you think about it at the comment section. Guys, bye-bye for now. See you in the next video.